Burudani kwa upande wa Azam FC ya ligi kuu ya NBC Premier League rasmi imeanza leo. Msimu uliopita katika uwanja wa Meja Isamuhyo waliondoka na alama zote tatu pamoja na magoli mawili kwa sifuri. Leo ni bila kwa bila. JKT wameimprove wapi? Azam FC wameshuka wapi? Nini moja kati ya sababu iliyopelekea leo kukosa matokeo? Tunaona kabisa JKT walishuka uwanjani kwa kuheshimu Azam FC, lakini kama pia kocha Dabo kikosi chake alitengeneza, aliingia na mfumo wa ukabaji, tukiangalia ameanza na back three akiwa anatumia mafullback kama wings, kitu ambacho kilikuwa kinawapa tab sana kwenye eneo la forward zone. Tukiangalia mabeki wa JKT walikuwa na utulivu wa kutosha, tukianza na fullback wao David Bryson alikuwa anafanya cutting pass pale katikati, alikuwa anawavuruga sana forward line ya Azam FC, lakini pia ni kama design ya wachezaji wa Azam wanavyocheza tunashindwa kuelewa, ni wamechoka au ni match fitness ya tuelewe, au kuna unajua wachezaji nao wanakuaga na nyuma pazia au wameshachoka mafunzo ya mwalimu. All in all JKT wameimprove sana, tofauti na JKT ambao msimu ule tunaongea nao walikutana na Yanga wakaadhibiwa tano, lakini kwa sasa hivi kuanzia forward line, tukiangalia wings line yao, kwenye viungo wamejaa, back line ndio usiseme, wameimprove kwa sasa. Tumemwona Faisal Salum out of play, out of mood, yani kwenye kiwango ambacho hatukutarajia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Pengine matokeo aliyopata dhidi ya IPR yamesababisha kuwadhoofisha kuianza ligi kwa hali ya chini zaidi. Faisal ni kama sijaelewa ni aina gani ya mchezo ambao alikuwa anacheza leo. Tunaona alikuwa hakuna kazi anayofanya, kuna muda alikuwa anatembea uwanjani, hatukuelewa ni spirit alikuwa nao au ni amechoka au kuna matokeo, ndio tunao tunasema matokeo ya IPR amewakatisha tamaa, ila hakuna yani leo Azam wamecheza chini ya performance kabisa, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya JKT wacheze kwa confidence na wa press na Azam walikuwa wanakubali. Tukiongelea kwenye upande wa beki aliyotulia leo tunamwona Mendoza bado yuko kwenye kiwango chake, lakini Bangala ni kama sasa namba inaanza kumkataa. Isbera kocha angalie namba ya Bangala ni ipi, lakini kwa swala fullback, kwa kwenye swala center back, Bangala namba inamkataa. Mwalimu mpya kwenye kikosi cha JKT, kikosi ambacho wachezaji wengi wa msimu uliopita tumewashuhudia msimu huu, maongezo mapya tukimwona John Raphael Boko, na baada ya kuingia kwake watu wengi waliinuka na kumpigia makofi. Neno lako kwa legend katika ligi yetu ya Tanzania? Legend ni legend, na tunamwona Boko akiwa kama kocha mchezaji, tunaona half time wakati watu wakiwa wanafanya mazoezi alikuwa kwenye dressing room, na tunaona ameingia pasi ya kwanza ilikuwa ni kona kasababisha, kwa hiyo bado legend anaendelea kuishi, ila inategemea watu wanaocheza nao katika forward zone kina nani. Kama atakuwa na namba kumi mzuri, na muona Boko akienda kuscore sana msimu huu. Kesho kibarua chako dhidi ya Kagera Sugar. Naongelea Kagera Sugar ambao amewatoa jasho Singida Black Star, though alishinda kwa goli moja. Kagera Sugar ambao nilidraw nao msimu uliopita, na tunajua mwisho wa msimu ndo mwanzo wa msimu, na naamini kocha Minziro ameongeza kitu, lakini always quality ya Young Africa inaenda kuamua mchezo usika. Asante sana. Asante. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.